Anyua. Ah, ejeshi muri okuo. Namura gaira jabeno. Narigiji. Jabaira. Mwana mau mau. Uri omuthiri deputy president wa Kenya. Na mundu akwendia nguku. Mayao atenewe president wa Kenya. Atenewe athie sagana. Ile sagana mheshimiwa rais. Mahali unaenda sagana state lodge. Hiyo nyumba mimi nilidhani ni nyumba ya mtu binafsi. Sikujua ni nyumba ya serikali. Nilidhani ilikuwa ya mtu na siku itafika afunge aishi huko peke yake. Lakini Mungu ni nani? Leo mtoto wa hasla atalala state lodge sagana. Mumemkaribisha? Hiyo nyumba yenye ilikuwa ya matusi. Nyumba ilikuwa imatumiwa kuchochea jamii yetu kupigana na jamii zingine za Kenya. Leo itakuwa ni nyumba ya amani, nyumba ya kuunganisha taifa na kuweka kuhakikisha ya kuwa taifa letu watu wote wameishi kama wa Kenya. Nikuwa thoniwa leo ule mudhurio ni mwaigua leuga huko neta moja ili atiriri todo heka wirarahe ireri. Ate kakwalia na Kalonzo. Githimu tiwe Kalonzo. Na mheshimiwa rais usijali. Kalonzo ni size yangu. Hapo usikaribie. Huyo uniachie nitadeal na yeye. Lakini nasikia ati wanataka handshake. Ati wanataka? Nyinyi mnataka handshake? Nyinyi mnataka handshake? Na nusu mkate? Sasa wananchi Kenya mzima na mlima Kenya mzima na hata rais mwenyewe ameniambia nikifika kwa hiyo meza mtu akiongea mambo ya handshake nikalie arudi chini ya meza. Na hakuna mambo ya handshake, hakuna nusu mkate, hakuna kuongea mambo ya vyeo ama kugawa viti, na hakuna kwenda kwa mahoteli kubwa kubwa. Deugire meta saa ile Timotia haina mudu. Odugage na sai. Naruga kwaja na masani marakati. De na nekukura masani marakati. Thie duge sai. Jekere birika. Toikara the amote ha Uhuru Park. Na rais nimekubaliana na wewe. Kwa hiyo mazungumzo nasema hakuna mambo ya kuingia kwa mahoteli kubwa. Chai nitapika. Na niweke kwa kibuyu. Niwapeleke. Na hakuna kulipa allowances. Usikubali kulipa mtu allowance hata ya shilingi moja. Nekuwa ndo hito? Dema ikarela hau? Dema hiinye? Kariyako kiraka hiinya? Thank you mwadhani ya mwadhime.